China, nikaongea na rais wa Uchina, akanipatia pesa shilingi bilioni 40. Kwa hiyo bilioni 40, nikasema bilioni 4.5 ikuje hapa Kitutu Chache North, ijenge hii barabara. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Sasa hii barabara kutoka hapa Marani, kupitia hapa Sombogo, kuenda mpaka huko Kegogi, hii barabara tutatengeneza. Ile ya kutoka Marani, kuenda mpaka Nyakoe kule chini, hiyo pia tutatengeneza. Ile barabara pia ya Ngenyi kule chini, hata na hiyo tutatengeneza. Hata ile barabara ingine ambayo mumesema, atipa, mpaka hiyo pia itengenezwe. Kegogi, pia hiyo lazima tutengeneze. Hapa tutawajengea kilomita 64 mpya ya barabara ya lami. Tumekubaliana watu wa Kitutu Chache North? Sombogo tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Kisii na nimekuja hapa Kitutu Chache North ni kwa sababu ya mpango ya stima. Nyinyi mnajua wananchi wengi bado hawajafikiwa na stima, ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Na tumesema hatutaki stima ati iwe ni starehe ya wadosi. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi. Tunaelewana? Na tumekubaliana. Mimi nilienda kwa nchi ya Ufaransa. Mimi nikaenda kwa nchi ya Saudia. Nikaenda kwa nchi ambayo inaitwa Brussels kule EU. Wamenipatia pesa bilioni 27. Kwa hiyo bilioni 27 nikasema bilioni 2 ikuja hapa Kisii. Na kwa hiyo bilioni 2 ya Kisii, milioni 400 inakuja hapa Kitutu Chache North. Nyinyi watu mko tayari ama mko tayari? Si namna hiyo? Leo pia nimekuja hapa kuanzisha mpango wa stima. Hii stima Kisii County, tunataka kuunganisha wananchi wengine milioni wananchi wengine 1031 tuwaunganishie stima. Wananchi wa hapa Kisii, mimi nataka niwaulize, kwa sababu tumekubaliana na wabunge wenu, tumekubaliana na gavana na viongozi wote, tukasema mambo ya Kisii lazima iwe katikati ya mipango ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ndio nimekujia hiyo mambo ya stima. Saa hizi hapa mimi naanzisha stima ya shilingi milioni 400 ya Kitutu Chache North, tuweze kufikishia stima zaidi ya watu 5000 hapa Kitutu Chache North. Muko tayari ndugu zangu ama muko tayari? Munasema tuendelee na kazi? Nimekuja hapa vile vile Kisii kwa sababu ya mambo yenu ya kuhakikisha kwamba tuko na soko. Munajua tulikubaliana na hawa kina mama mboga. Tukawaambia mama mboga atafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Na ndio tunajenga soko 17 mpya hapa Kisii County. Tuhakikisha kwamba kina mama wetu wako na storage vizuri sokoni, wako na cold rooms kule sokoni, wako na maneno ya value addition, ili mazao yao, mboga yao iziharibike na waweze kupanga soko kwa njia ya sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Leo vile vile nimefika Kisii kwa sababu ya mpango ya ajira ya hawa vijana. Tulikubaliana vijana tuwapangie ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa area mko? Leo asubuhi nimeanza program ya affordable housing ya Kisii. Tumeanza kule Nyaribari Masaba. Mimi napanga na huyu mjumbe wenu ya Kitutu Chache North hapa, kwa sababu mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 in phase 1 katika Kisii County. Hizo nyumba 10,000 tunahitaji vijana almost 20,000 wa kutusaidia hiyo kazi. Nyinyi vijana mko tayari? Vijana wa hapa Sombogo mko tayari? Mbona mnakaa kama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Eh? Nyinyi ni wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi ama tulikubaliana namna gani nyinyi? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Muko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji QS, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji mtu ya stima, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mtu ya kuuza chakula, mtu ya super, ile hardware, tunahitaji mtu ya kuleta simiti. Hiyo kazi yote itawashinda nyinyi wangwana. Muko tayari? Kwa hiyo kibarua. Na hiyo ndio kazi mimi nimeanzisha leo. Mimi nimepanga tayari pale Kisii Town.
Tunataka kujenga nyumba hapo 2500 ya kwanza pale Nyanchwa. Kwa sababu tunataka kubadilisha Kisii. Hatutaki Kisii muendelee kukata shamba yenu kwa sababu tunataka hiyo shamba mahali mnaishi sasa tunataka mtumie kuzalisha chakula. Tukiendelea kukatakata mashamba yetu mwisho tutakuja kukosa mahali ya kuzalisha chakula. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jameni? Mnakubali tufanye hiyo program ya affordable housing? Ndio tupange ajira hawa vijana. Nimekubaliana vile vile na mimi mwenyewe nimetia sahihi kubadilisha sheria ya CDF. Sasa huyu mjumbe wenu atajenga ICT hub kila ward katika constituency yenu, kila ward hapa Kisii, kila ward taifa lote la Kenya. Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapo kwa ICT hub. Huyu mungwana akikamilisha, mimi nalete computer, mimi naingiza internet, mimi naleta walimu. Na tayari nimekubaliana na nchi nyingi kwamba vijana wa Kenya kwa sababu wako na akili, kwa sababu ni watu waaminifu, watafanya kazi wakiwa hapa nyumbani, kampuni za Marekani, kampuni za Ulaya, under our digital jobs framework. Tuhakikisha kwamba hawa vijana tuwapange ili tuhakikisha kwamba they have income and they can also manage their families. Na tuhakikisha kwamba hawa vijana wako na ajira. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Mutapangana na huyu Japheth Nyakundi? Ajenge, akijenga ICT hub, nyinyi mutakuwa hapo? Mutajipanga na kazi? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Ama tumekubaliana na namna gani? Vile vile, mimi nataka niwaeleze watu wa Kisii. Leo asubuhi, kwa sababu kuna magonjwa yanatusumbua, leo asubuhi nimeanzisha hospitali kubwa ambayo itakuwa Center of Excellence ya cancer hapa Kisii. Na tumeweka shilingi bilioni 3 kujenga hiyo hospitali ambayo itatusaidia badala ya kupeleka watu mpaka India kwa sababu ya mambo ya kansa. Sasa hiyo maneno ya kansa hatutakuwa tunapeleka watu India, tutakuwa tunawatibu hapa Kisii. Na hiyo hospitali itasaidia hii eneo lote, tuhakikishe ya kwamba we have a modern cancer center that will be a center of excellence here in Kisii, so that we don't have to transport our patients to foreign countries. We can do their treatment right here at home. Na tumepanga vile vile under our universal healthcare program ya kwamba matibabu ya cancer, ya hypertension, ya diabetes ambayo inasumbua wananchi wengi, sasa tutaipangia under our critical care fund ambayo itahakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya matibabu na anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kwa sababu wananchi wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanauza shamba zao kwa sababu ya kwenda kutafuta matibabu ya magonjwa kama vile kansa. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa Somboko tumekubaliana? Mnasema tuendelee na hii kazi? Niendelee kupanga na huyu Nyakundi? Hii ya barabara nipange? Hiyo ya stima tupange? Ajira ya vijana tupange? Ile ya soko tupange? Ile ya mambo ya ICT hub tupange? Ndio tubadilishe Kenya na tubadilishe Kisii. Ndio mulisikia juzi. Kwa sababu mimi nawauliza, na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kisii, tafadhali watu wa hapa Kitutu Chache North, mimi nawaomba jameni kwa heshima. Nimesema ya kwamba wakati wa kuunganisha Kenya ni sasa. Hatutaki tena maneno ya kutugawanya kikabila. Hatutaki tena tugawane kwa mirengo. Hatutaki tena vyama itugawanye. Sasa ni wakati wa kuunganisha wa Kenya kama ndugu moja, wa taifa moja, tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ndio nimeenda nikatengeneza serikali yeye akuunganisha wa Kenya. Nimeweka baraza la mawaziri na nimeleta watu wote ndani ya serikali ya Kenya, ndio tuweze kufanya kazi ya kupeleka maendeleo ya Kenya mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, jameni, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Mnasemaje watu wa Kisii, tuungane ama tutengane? Tuungane. Mnasema tuungane? Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni?
Ndio mimi nawauliza kwa heshima kubwa, nimekubaliana na wabunge wenu, nimekubaliana na governor na wabunge wote ya kwamba hapa Kisii tutengeneze timu moja, timu ya Kisii ya kufanya maendeleo ya Kisii, ya kushirikisha watu wote wa Kenya, watu wa hapa Kisii. Mnakubali tutengeneze timu moja ama mnataka tukae kwa mirengo, ama mnataka tugitengane? Mnasema tuungane, wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi kama rais wa Kenya, mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya, kila jamii ya Kenya, kila watu kutoka sehemu zote za Kenya tutawajumuisha katika serikali ya Kenya, na tupange mambo ya maendeleo pamoja. Because where we are as a nation, this is the moment in the history of our nation that we must close ranks, that we must work together, that we must not look at what is in it for the leaders, what is in it for the private interest of leaders, or what is in it for the sectarian interest of sides and parties. It is time for us to think about our nation as Kenya, working together, the best and the bigger interest of the Republic of Kenya. Our progress, our development, our transformation is much more important than the sectarian interests of any party or the selfish interests of any individual. That is why I commend leaders, parties who have decided that it is a time for us to close ranks, work together for the greater interest of the Republic of Kenya. And I want to say that as Kenya, we will succeed. Watu wa Kenya tuko tayari jameni? Munasema tuungane ama munasemaje? Si ndio kazi mnataka tufanye? Sasa mimi niwaulize, si nyinyi mlimaliza kazi yetu kama viongozi? Si mlipiga kura? Si MCA akapatikana? Si mjumbe akapatikana? Women rep, senator, governor na rais na deputy president, bado iko kitingine ya kutafuta hapa katikati? Sasa kwa sababu nyinyi mumemaliza kazi yenu, mumetupatia nafasi, sasa ni wakati wetu sisi kama viongozi, sisi wote tuungane, tuwafanyie kazi. Tupange ajira ya hawa vijana, tupange mambo yenu ya maendeleo, tujenge hizi barabara, tuunganishe stima, tupange ajira ya hawa vijana, tuhakikisha kwamba kuna matibabu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. And that is why I am asking every leader, anybody, any leader worth their salt, this is the moment for us to stand together as the people of Kenya for the greater interest, for the greater benefit, for prosperity of the Republic of Kenya. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi sana. Wacha niko na viongozi wengi. Eh?